Habari, karibu kitabu biashara. Kipengele kinachofuata ni kipengele cha matumizi. Tukiangalia kati ya vipengele vilivyopo, tunaona kuna kipengele kimoja hapo kilichoandikwa matumizi. Pia katika kipengele cha matumizi kuna vipengele vingine viwili ambacho cha kwanza kimeandikwa niongeza matumizi, cha pili kimeandikwa tazama matumizi. Tukianza na kipengele cha kwanza, ongeza matumizi, tunachagua jina la tawi ambao ni Posta Shop, tunachagua jina la matumizi ambao ni umeme, tunaandika pia kiasi, gharama ambayo tulitumia kununua umeme shilingi 5000, maelezo umeme, tarehe. Tayari hapo imeshaandikwa tarehe 23 mwezi wa pili. Baada ya hapo tutabonyeza kitufe kilichoandikwa ongeza. Baada ya hapo tutakuwa tumefanikiwa kuongeza matumizi yetu. Tukirudi tena kwenye kipengele chetu cha matumizi, kuna kipengele kingine ambacho kimeandikwa tazama matumizi. Kwenye tazama matumizi hapa ni tunaona kwamba kuna jina la tawi ambao ni Posta Shop, lakini pia kuna jina la matumizi ambao ni umeme, kuna maelezo umenunua umeme, gharama ni shilingi 5000, tarehe tulionunua ni tarehe 23 mwezi wa pili. Lakini pia tunaweza tukafuta kwenye kitendo kwa maana ya kudelete, tukibonyeza hapo, tukiconfirm tunakuwa tumefuta. Lakini pia tunaweza tukarekebisha matumizi yetu kama tulikosea. Baada ya hapo tutabonyeza kitufe kilichoandikwa hifadhi. Tutakuwa tumefanikiwa kuhifadhi marekebisho ambayo tuliokuwa tumefanya. Lakini pia kwa chini inatuonyesha sehemu ambapo imeandikwa kunakuwa kuna jumla ya matumizi ya siku hiyo ambayo ni tarehe 23. Kwa juu kabisa tunaweza kuona kuna kitufe ambacho kimeandikwa chuja. Hicho ni kitufe ambacho tunaweza tukachuja kutokana na muda wa matumizi yaliyofanyika. Tukasema labda tuchuje kuanzia Februari 1 mpaka Februari tarehe 22. Tutabonyeza apply. Tulipobonyeza apply tunaona kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukaona matumizi yetu. Hii ni kwa sababu matumizi tumeanza leo tarehe 23. Sisi tulichuja mpaka tarehe 22. Kwa hiyo turefresh irudi katika hali ya kawaida. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kwenye vipengele vyetu vyote viwili. Karibu sana kitabu biashara, kwa pamoja tunaweza.